ugumu wa vita iliyo nayo ni kwa sababu ya kile ilichokibeba ndani. Ugumu wa vita uliyo nayo ni kwa sababu ya kile umebeba ndani yako. Hivyo hivyo Mungu amekuweka duniani. Wewe ni mbegu iliyo bora, lakini kuna vitu huwa vinaota karibu. Vile vinavyoota karibu huwa vinakuzinga ili usizae, huwa vinakuzinga ili usikue, lakini hawana uwezo wa kuondoa ile mbegu na kuiua. Aisa, wewe ukubali yale majani ya kuzinge. Bwana akupe neema kwa jina la Yesu. Akupe neema kushinda kwa jina la Bwana. Nasema hivi, akupe neema kushinda kwa jina la Bwana. Hivyo alivyo shetani anachungulia ndani ya mtu, anaangalia ndani ya mtu, anaona kuna ukubwa umeukusudia, anaona kuna jambo jema umelipanga, anachokifanya anapigana, ahakikishe kwamba lile jambo jema halitimi. Lakini hapa watashindana, hawatakushinda kwa jina la Yesu. Nasema hivi, watashindana na roho iliyowekwa ndani yako, lakini Bwana wa madhabahu hii atakushindia kwa jina la Yesu. Anaenda kashinde kwa jina la Bwana. Anasema anaenda kashinde kwa jina la Yesu. Wanakupitia ugonjwa, wameamini ugonjwa huo utakumaliza, lakini Bwana wa madhabahu hii anakuinua na kuwa salama. Lakini walio wa Bwana wanasaidiwa na Bwana, linatokea kwa lazima. Wanasaidiwa na Bwana, linatokea kwa lazima. Sema amina. Anasema ni msaada wa Bwana wa juu yako, msaada wa Bwana wa mbele yako, msaada wa Bwana wa kwenye maisha yako, msaada wa Bwana kutetea kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Bwana akukumbuke na ukuwe salama kwa jina la Bwana. Huyu tukiona utukufu wa Bwana hapa sina neno kubwa tena. Tukiona kwa Mungu Bwana anatufanya kwa utukufu. Sema amen. Sema amen. Wakati unatamani nisikie vizuri. Vita ulionao ni kwa sababu ya maono ulionayo. Halo? Kwa hivyo nasema mwanzo Mathayo 5:5 inasemaje? Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu. Akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamwambia, ukiwa ndio mwana wa Mungu, jitupe chini. Kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake. Anasema kwa nani? Na mikononi mwao atakuchukua. Usije ukachukua mguu wako katika jiwe. Mstari wa 7. Ndio. Yesu akamwambia, tena imeandikwa. Tena imeandikwa. Usimjaribu Bwana Mungu wako. Ni kweli una maono ya kuwa na biashara kubwa. Sio? Ni kweli una maono ya kuwa na ndoa yenye utukufu. Ni kweli una maono ya kuwa na watoto wazuri. Ni kweli una maono ya kuwa na jambo kubwa litatokea kwa maisha yako. Lakini unaelewa namna ambavyo shetani anachezea. Kumbe shetani wanafanya hivi, yani akuache wewe uje kwa chini. Yani akuache wewe uje basi. Akuache wewe uje mkurugenzi mkubwa. Akuache umiliki ndege. Akuache uje mama mzuri. Akuache uzae. Kumbe shetani huwa anapambana na uzao wa mtu. Huwa anapambana na haki ya mtu. Huwa anapambana na ndoa ya mtu. Mashetani huwa yanainuka kushindana. Lengo la kushindana sio kukuangamiza. Lengo la kushindana ni kuharibu kusudi ambalo Bwana amekusudia kwako. Lakini walio wa Bwana kama Yesu huwa wanashinda kwa ushindi. Utashinda kwa jina la Yesu. Eneo la ndoa utashinda kwa jina la Bwana. Eneo la biashara utashinda. Sema amina. Sema na amen. Sema na amen. Kumbe kuna wakati watamani kwenda China. Watamani kwenda kampuni kubwa. Watamani uende airport na wewe. Utamani wewe uite mama fulani. Na shetani anasema kwa babu zako huwezi kwenda. Na kwa hiyo Bwana anasema katika Yeremia na katika Isaya, washapashindana sana lakini hawata. Anasema watashindana sana lakini hawatashinda. Kumbe vita unayopitia ni kwa sababu ya ukubwa ambao Mungu ameuweka. Kuna wengine walikuwa wanasoma zamani, wanashangaa tu wanasoma ghafla wakati wa mtihani magonjwa yanakuja. Kumbe mashetani yanaona huyu mtu akifaulu anaenda kwa rais, akifaulu anaenda kwa mtoto, akifaulu anaenda kwa injinia au daktari. Mashetani yanaingiza roho nyingine, lakini Bwana wa majeshi amekuleta hapa. Utapona Bwana nyumba yako, utapona Bwana biashara yako, nasema nina kampuni yako. Bwana iponye kwa jina la Yesu. Amen. Na kuna wengine, na kuna wengine wanapitia hasoe ambayo haieleziki. Halo. Bwana akufushe sawasawa na uhitaji ulionao. Bwana akufushe sawasawa na uhitaji ulionao. Wakati unaona maono yanasongwa sangwa, maono yanabezwa bezwa, maono yanapomaliwa komaliwa, maono yako, biashara yako, kazi yako, ndoa yako inapotoka kwenye msuko suko, ndio wakati ambao Mungu amekusudia azalishe jambo jipya lenye utukufu. Wakati ukiona hilo jambo la kufanya, wewe unamwambia aliyeinuka, nipishe niendelee mbele. Aliyeinuka, nipishe niendelee mbele. Yoyote atainuka eneo la biashara, atainuka eneo la kazi, atainuka kwenye maono yako. Mimi namtangazia malaika aliyemfuata hapa, atamuondoa kwa lazima. Atamwambia, atamuondoa kwa lazima. Kuna wengine hawatamani kutoa uponyaji, hawatamani kutoa chini, hawatamani kutoa chini. Nasema hivi, malaika mwanaudhi ataondoa kwa lazima. Halo, aondoe kwa lazima kwa jina la Yesu. Inaonekana kuna saa inafika, shetani ameangalia, ana kabisa utaolewa kwa jina la Yesu, tena kwa ndoa ya heshima. Kuna kwa ndoa ya heshima, sema mimi nakupa. Unajua wakati ambapo
unaona familia imekuwa inasongamana songamana. Shetani jambo la kwanza huwa anatafuta kitu kinaitwa moyo. Sema moyo. Sema moyo. Alo? Moyo ukishachoka upate maji. Amina. Mwambie kushoto na kulia, mwambie utapata maji. Mwambie mwambie. Hakuna shuhuda, hakuna shuhuda inashika mioyo ya watu kama shuhuda ya mtu ambaye alipita kwenye machozi. Kuna saa inakujaga unatamani utumie ubavu wako. Nisikilize, Mungu ndio atamani upitie hiyo hali ili Mungu alitukuze kwa wale wanaokuzunguka. Ili Mungu alitukuze, lazima anaacha kama vile hauko na wewe. Wakati ambapo wanahisi wamekuweza, ndipo Bwana anainuka tena. Kama wana uwezo wa kukuharibia maono uliyokuwa nayo, wakuue. Amina. Yesu anasema hivi, mwenye maono akili neno moja asema hivi, sitakufa bali nitaishi. Mwenye maono ajarishi miaka 50 maono hayatimia, lakini neno linasema hivi, ni ukanda wenye makali kuwili. Neno hili lipi? Ni kwamba sitakufa bali nitaishi. Amina. Ukiingia ugonjwa wa kansa, kama nilikusimulia mama, waambie sitakufa bali nitaishi. Ikiingia changamoto kwenye eneo la biashara, shetani wanao kabisa. Hivi wewe una duka, maduka manne mjini hapa, mbavu zako wanazuia, wanapambana kuzuia. Unafungua jingine wanazuia, unafungua jingine wanazuia. Wao Bwana watasomba somo, lakini watapenya kwa lazima. Mimi nakutabiria kwamba mtabiri wa Daudi watatoka kwamba mwaka utoke mashini yako, mwaka Mungu atagusa wengine kwa madhabahu hii, na sikupita kwa jina la Yesu. Anapobariki wengine wanatoa wakubwa na wakubwa na wakubwa, atakumbuke na wewe kwa hatua uliyokuwa nayo. Ufuke kwa jina la Yesu. Wakati unajaribiwa kwa kipimo chochote, elewa Bwana yuko upande wako kuvuka na lazima. Na Mungu amekuleta hapa, lengo la Mungu kuleta hapa upokee majibu. Upokee majibu hapa. Unaweza ukategemea watu, unaweza ukategemea jamii, unaweza ukategemea marafiki, unaweza ukategemea wazazi. Wazazi wana uwezo wa kugeuka. Rafiki zako wana uwezo wa kugeuka. Kaka yako ana uwezo wa kugeuka. Lakini mwanaume mmoja tu alikubali kuteswa na kusulubiwa kwa ajili yako, hanawe kigeukeo. Acha kukumbuka kwa jina la Yesu. Ikiwa jamii imekukataa, Bwana akukubalishe kwa jina la Yesu.